Umatwa Mungu shalomu na rabudunge mwezi Mungu ha kweli ha mahaba riparo salama la warma stambu mana ne kaka rabudunga Mungu ne lio harma tambu lio harma na usongef na mwezi Mungu de Jesus Christ wala kwa Mungu wangina kakula siku nso mnani za namba Mungu de Jesus rabudunge ha kweli ri change comportement rabudunge ha kweli rabuzu dzi ya maisha mwa haubolono tukufu ya mana waide mlibavu waide mtukufu wala kwa wangina nkasile wai na ri fanya jitihada dirike na Mungu rilawe harmana stambu rilawe harmana upotevu rilawe harmana zi usongefu maana kama stongo itambisha ora na makato hima asubuhi usiona mato kutungia ama ondo yaona uko mongia kusilala kusinzia hatambu usifikirio hasba wewe mbaka ramdunga mwezi Mungu maana mwezi Mungu azrungwa tumsomea na basabani harma de turon 27 zila lua mwezi Mungu arungwa barisi dunge harma de turon 28 zi benediction na zi malediction zi benediction ni karim dungu atorifanya uzomba atorifanya zinjema zi malediction ni karim dungu atorifanya mbovu na ramungali yezu kabla chungu zijiru almanti zatu harmane maore na nsuani na mwali na inaingazijia si Deuteronomy 28 wa mwezi somo suone maore na ingazijia na nsuani na mwali na kakula ta Faransa hunu tapia malagu be von na kurugosh maore ni sidina rungwa nsuani na ingazijia na mwali na maore usiwa namba tambu zipe zi jule bilo makarisi mjua mwezi mgu hazi zona rabudungi mwezi mgu de Jesus Christ de Nazareth rimudungi rimamini rigone shajma harmana zinti zatu mana nika karamudunga Jesus Christ karsukana harmana tulivu wala katoka mana sulive wala katoka imani harmana zinsi zatu madhari sio namba kwa imani kwa maba tongo zibuzu hazizo rusumiani azi baraka za Mungu Yesu Kristo Nazareto de Mungu rimlungu hakweli ripare usalama ripare ripare uhayati ripare rangule mengune ta kiyama maana ni mtu wa Mungu Yesu Kristo hakweli rangule mengune deja mtu hamtulivu aisa mtu asijua maamu fasa na tempe woni zo sogumashte kuzo ntungubole yo tungubole yo njema zo njema bole na ribawe shetani risike mba rangule mengune rusongea sara songea sina kiyama na marasara moroni maana bwantu walabwa amba usongi yale menguni beki ya moto para rehema kawasi mtu usongi yao ni kama tukabudunga Mungu deja tusongea na usongi yale menguni takiama sana moroni donc mwezi Mungu darungua ba msina rungua harma na paroli ya rungua ma Deuteronomy 27 ya rungua harma Deuteronomy 28 ya rungua kakunda ni kama tukabudunga hawema atuka mwema na mtu ni kama tukabudunga hatambo atuka na atumba mtu mengu atumbubu wa mtu atumonda mtu mana nisimambia mtu ngubani kasa mwambiani amba shetano kangia mtu nekamba mtu kambulia mlangu na nekamba mtu hana Mungu shetano katuongilia mtu amuka na Mungu shetano katuongilia kutokana tabu zo rasoma ule ambao tukana tabu ya maradhi maradhi pia ndio ndio mkaramu dunga mwezi mungu hakweli atako vidizi na funde mkaramu dunga mwezi mungu hakweli maana mwezi mungu arongwa maana Deuteronomy 28 harmaz malediction ambao tukeli hawade watu pia tofa atola mtu wengi kwelo simita mzigo timiza la ya irongoa sheria irongoa marongozi irongoa itimiza mzigo wangu manika kama dunga hakweli nsubili ya maradhi ya tumulani wengi model na mfanyani wengi deli kama tumulani wengi nika kama dunga hakweli doku na rabawiri mdunge Mungu hakweli Yesu Kristo Nazareti de Mungu na waya rungu wangu manika kama dunga kamtuka tulivu kamtuka na security mimsiri vote de mbani tanki karisi mdunga mwezi Mungu hakweli basi karisi paro security na wasi miyazi dua rangu rangena Yesu Kristo mana rawasi rawengi wasi miyazi dua sima Mungu rangeze ranavani wasi miyazi dua ramba mana ramurugwa wengi si wengi ba wengi ba mwele mfikiro ba dunia mana mwezi wa Yesu Kristo weka stunda dunia mtu mwengi ha Yesu watu wale tu deja wamdunga hakweli wa wengi hai watu wale tu wamdunga Yesu Kristo hakweli wa wengi hai doku wengi wa Yesu sao ti watu mrungu wa Yesu watu wamdunga amaba na furaha na raha wamstei wa muamini wamstei huo wasimias dua ama mwezi wa buzde strongo maore mwezi wa vudia mazetwana avudie nzuani ama mazetwana avudie ngajia mazetwani avudie ya mazetwani mwali avudie ziara aribu zudie maisha mema wasimias dua na Mungu tusumia akie marangozi yetu arwere arsikini sababu ya waislamu kubali arsikini arwere ile watu waone zi njema zizo kama wapenzi amsikeni na wanywa zao kama wapenzi mumdunge ile watu waone zi njema zizo azirongomba sifanya njema risifera na moroni rangule menguni ripara haya rangule menguni takiana onote Yesu Kristo Nazareth amen hazizo babo shalom.